Imani kwenye neno la Mungu. Hebu sema imani kwenye neno la Mungu. Ngoja kufuata wewe unajidai wewe mtoto wa Mungu, utakuwa mtoto wa Mungu, wewe mtu wa Singida huko sipi wapi, Mnyaturu unajidai mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa unasema mimi ni mwana wa nani? Wa Mungu. Imeandikwa kwamba alikuja kwa watu wake, lakini watu wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Wewe yani mimi sihitaji kukaa kikao na mtu kujadiliana kwamba mimi ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu. Unatakiwa uwe na imani kwamba Mungu amesema mimi ni mtoto wake kwa sababu nimemwamini nani? Yesu. Wote waliompokea Yesu na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Wa Mungu. Kwa sisi hapa wangapi wanamwamini Yesu, wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Kweli? Wote mbona unanyanyua chini? Inua mkono juu. Wote sisi tumeokoka. Tunampenda Yesu. Basi ndani yako hata kama usikii kutikisika, hata kama usikia uoni kitu au ujisikii unajiona vile vile, lakini imani inakwambia kwamba sisi tumempokea Kristo, tumepokea uwezo wa kufanyika kwa watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa Mungu akija leo sisi sote tunaenda wapi? Mbinguni. Lakini sio hivyo tu, baraka za Bwana ziko kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa mstari wa 4 ndio naupenda. Ndio sasa mimi nataka turudi pale kwenye kiini chetu cha leo. Sawa? Yesu akamjibu shetani akamwambia, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Hatoishi kwa mkate, bali kwa kila neno lenye pumzi linalotoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Yaani maana yake mimi sitegemee mkate 100% kuishi. Yaani sijakula na siku 40 naishi. Alikuwa anaishi kwa nini? Alikuwa anakula neno la nani? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kuna maisha ndani ya neno. Kuna chakula ndani ya neno. Yaani huo mwili wako, huo mwili huo ukiulisha neno la Mungu hautapata magonjwa, hautakufa, hautasikia njaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni imani tu. Ni nini jamani? Imani. Ni imani. Kwa hiyo sasa hivi kitu cha msingi ninachomuomba Mungu atusaidie kumpenda Mungu, lakini tujijenge maisha yetu ya tulishe sana roho zetu. Roho yako inakula nini? Neno la Mungu, ili ujali. Roho ya mwanadamu ili ujali makande, mchicha na nyama na mabovu. Roho ya mwanadamu inakula neno la nani? La Mungu. Maana Yesu alimwambia mtu hatoishi kwa mkate tu. Yaani maana yake kuna chakula kingine cha ziada kinachoitwa neno la Mungu. Maana alikuwa anaenda kwa John the Baptist to be baptized but also to hear the words of God. Kuyasikiliza maneno ya nani? Ya Mungu, kwa sababu maneno ya Mungu yalikuwa yamebeba essential life for his body. Mwewe kusikia Yesu anaumwa? Hajai kuumwa. Kwa sababu gani? Pamoja na kwamba anakula Pasaka zile mbuzi, kondoo, lakini still alikuwa anapata time ya kwenda kwenye kula nini? Neno la Mungu. Walikuwa wanaenda kumsikiza nani those days wakati anakuwa Yesu? Walikuwa wanaenda kumsikiza Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukafikiri Mungu amenituma huku, amenituma kwa chance au kuja kuwapotezea muda. Mama kazi, sijaje kuwapotezea muda. Nimekuja kuwaletea neno la Mungu litakalojenga roho zenu, zitakazoalisha nafsi zenu ili muwe na uzima. Kama amekuja makofi anaelewa kidogo. Amjamuunga mkono. Tumpigie Yesu makofi kwa sababu ndicho kinachotaka. Tumpigie Yesu makofi. Wangapi wanaelewa? Tumeelewa na mama kazi. Kwa hiyo mama kazi, mtu yeyote asije akawahi kukudanganya, kukuambia kwamba unapoteza muda kwenda kwenye maombi na kwenda kumsikiza yule mhubiri kiasi anakuja pale anapiga makelele. Watu wanasema mimi napiga makelele. Na tunapoteza muda sasa hivi. No, unajinufaisha wewe mwenyewe. Yesu amesema hivi jamani, kuna mtu kumuelewa tena duniani zaidi ya Yesu? Mtu ambaye alisema nitakufa, siku ya 3 nitafufuka. Alafu akafa kweli, alafu siku ya 3 akafufuka kutoka kwa huyo mtu. Mimi mwenyewe nitamfuata. Amen. Hata mwenyewe nitakufa, sababu hakuna mtu yote duniani amewahi kufa akasema nitakufa na nitafufuka. Kwanza hakuna mtu anajuaga hata kifo chake. Hamna huyo mtu. Kanitafutie niletee hata kama kweli. Ambaye alisema mimi nitakufa, tena nitauliwa na watu wabaya, lakini siku ya 3 nitarudi kutoka kwa wafu. Huyo mtu ni wa kumfuata mwakati. Kwa sababu anajua nini kinaendelea kwenye ulimwengu ambao sisi hatujui. Yeye ndo ametuletea taarifa kutoka huko. Anatuambia jamani, huko kuko hivi, huko kuko hivi, huko kuko hivi. Tumwamini nani? Tumwamini hao wanaosema hatuelewi au tumwamini yule ambaye alisema kule kukoje? Tunataka tumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu, umeokoa roho yako na nafsi yako na maangamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Sasa
Kabla tujiingia kwenye maombi, tusome kitabu cha Yohana sura ya 6. Kitabu cha tunamalizia. Au wangapi wanasema mchungaji bwana unatuhubiria mambo mengi sana. Endelee. Lakini je, kabla na kwanza. Now, let us finish with this one. Tunamaliza na hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. John chapter number 6. Yohana sura ya ngapi? Ya 6. Kwa nini namaliza Biblia watu? Ndio kuongea kwa Mungu. Mungu awasaidie mjini. Sasa sura ya 6 ni sura ya tofauti kidogo. Ni sura ambayo inaeleza, kwanza ni sura ndefu kidogo, ina mistari mingi sana. Ina mistari mingapi unajua? Ina mistari 71. 71 verses on the single chapter. John chapter number 6. Umeona kwa? Ina mistari 71. Yaani sura nyingi. Hii ukipata muda nenda nyumbani ama kazi. Usome yote. Read it all. Utajifunza vitu vingi sana. Lakini kitu kikubwa ambacho kimefanyika kwenye hii chapter, Yesu aliwalisha watu wangapi? 1000 ngapi? Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndio ya Tiberia, na mkutano mkuu akamfuata. Hebu sema mkutano mkuu akamfuata. Sio mkutano mkuu, hebu sema mkuu. Yaani maana yake ulikuwa hauna idadi. Kipindi hicho miaka zaidi ya 2026 iliyopita alitembea juu ya dunia hii. Biblia inasema alifanya mambo ya kutisha duniani. Kila mtu alijua kabisa huyu ndiye Masihi wa Mungu, ndiye mwana wa Mungu aliyekuja kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Anasema na mkutano mkuu akamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Yaani miujiza aliyofanya Yesu mama Kasa. Hata kama ungekuwa ni wewe, ungeamua kuachana na nyumbani kwenu uamue kumfuata. Wangapi wanamfuata Yesu? Mimi mwenyewe namfuata. Yaani jamaa, kuna mtu mwingine wa kumfuata zaidi ya I am following Jesus. Mwambie jirani yako namfuata Yesu. Namfuata Yesu. Ewa. Anasema naye akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu unakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mkate ili hawa wapate kula? Mbona Yesu anachowaza? Yaani watu wamemfuata siku nzima. Kwa nini Yesu aliwaza kuwalisha mkate? Kununua hebu sema mkutano mkuu. Sasa mkutano mkuu, wewe kusoma. Yesu anauliza tupate wapi mikate tuweze kuwalisha. Cheki Filipo anachojibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alijinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmoja wapo Andrea, nduguye Simon Petro, akamwambia, yuko hapa mtoto yuna mikate 5 ya shayiri na samaki 2, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, wakatisheni watu. Na mahali pale palipokuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5000 jumla yao. Zamani walikuwa wanahesabu tu watu wanaume. Wanawake walikuwepo lakini walikuwa hawafanya nini? Hawahesabiwi, lakini pia na watoto walikuwa hawahesabiwi. Lakini pia kipindi hicho watu walikuwa wanaoa mke zaidi ya mmoja. Kwa unaweza kukuta kama wanaume 5000 pia mara wake wawili ni watu wangapi? Zaidi ya 13, 15 kwenda mbele. Walikuwa wameketi wanamwangalia Yesu kwamba awalishe mikate. Sasa anawauliza wanafunzi wake tupate wapi mikate, kwa sababu alikuwa anaona wakirudi mjini watazimia, sababu walimfuata safari ya mbali sana. Yaani maana yake Yesu alikuwa anawakwepa, lakini walikuwa wanamtafuta mpaka wanafanya nini? Wanampata, kwa sababu Yesu alikuwa anapendwa. Alikuwa ana upendo wa ajabu. Sio upendo kama hizo upendo wa watu wa duniani. Upendo wa Mungu ni upendo wa kweli, hauna vigezo. Mungu anampenda mtu kwa namna alivyo. Cheki watu wamekuja kusikiza neno lakini anawaza kuwapa nani? Na chakula. Hapendi kuona watu wanasikia njaa. Sema siwezi nikakaa hapa na wahubiria watu maneno ya Mungu wakati hawajafanya nini? Hawajakula, watu wanisikilize. Kwa hiyo alikuwa yuko mjanja hapa kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yuko hapa mtoto. Yesu akasema wakitisheni watu. Basi Yesu akaitoa ile mikate 5, akashukuru, akawagawia walioketi. Na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Kusema kwa kadiri walivyotaka. Yaani alichukua samaki 5, mikate 5 na samaki wangapi? 2, akalisha watu zaidi ya 15,000. Ilikuwa kwenye kikapu, lakini alivyoiombea akamshukuru Baba, asante kwa sababu ya hii mikate. Asante kwa sababu ya hii mikate.
tutakula, tutashiba hata kama inaonekana midogo. Akawapa wanafunzi wake, ndio wapeni watu. Jamaa angalia mikate mitano, samaki wawili. Inawezekana? Lakini wakamtii tu kile alichofanya. Wakaanza kugawa. Akichukua hivi, anawapa watu. Haiishi. Yaani akitoa anakuta yeye mwingine muongeza. Akitoa yani haiishi. Akitoa yani huko vile vile haiishi. Biblia inasema wakala wote kwa kadiri walivyotaka. Yaani maana yake hata kama alikuwa mtu anaongeza, chakula kilikuwa bado kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio Yesu unayemfuata. Sasa unafikiri neno gani gumu la kumshinda kwenye maisha yako? Kama aliweza kulisha watu 5,000 au 10,000 kwa mikate 5 na samaki wawili, ni nini anachoshindwa kufanya kwenye maisha yako? Hakuna kitu anachoshindwa kati. Cha msingi unatakiwa kumfuata. Nimesema kumfuata. Kwa sababu mstari wa kwanza hapo anasema wakamfuata. Makutano makuu wakafanya nini? Wakamfuata. Hauwezi kumfuata Kristo alafu akakuacha na njaa. Akakuacha unaaibika. Hawezi kukuacha ufe na njaa. Mwambie jirani yako, Yesu hawezi kukuacha ukafa na njaa. Atahakikisha umekula, umevaa, umelipa kodi, umesoma. Yaani hata kama Yesu unamuona hana kitu unamfuata. Yaani Yesu ndio yani kupeni siri yake. Si unaona, unaweza kumuona hana kitu. Unajua wanadamu sasa hivi wanamfuata mtu mwenye kitu. Yaani sasa hivi ili uwe chawa, yaani hakuna chawa anayemfuataga mtu asiyekuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio? Sasa hivi watu wanamfuata mtu mwenye kitu. Lakini Yesu alikuwa hana bank account, alikuwa hana mali, hana nyumba, hana maelfu maviwanja, hana mifugo, lakini watu walikuwa wanafanya nini? Wanamfuata. Kwa sababu alikuwa amebeba majibu ya watu. Sasa Yesu hajabadilika. Mwambie jirani yako, Yesu hajabadilika. Yesu hajabadilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ukimfuata hata kama anaonekana hana kitu, lakini atakujaza kile unachokitaka. Ndio siri ya mafanikio. Ndio maana tunajifunza, nimesema makutano makuu wakamfuata. Yuko nyikani, ameenda huko kwenye nyika kabisa, lakini wanamfuata. Wanatembea usiku na mchana wanamtafuta, kwa sababu wanajua tukikana ni heri kukaa na Yesu jangwani kuliko kukaa mjini bila nani? Bila Yesu. Mwache endelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heri kukaa jangwani na Yesu kuliko kukaa mjini penye kila kitu bila Yesu. Ndicho hao jamaa walichokuwa wamekifanya. Kwa sababu palikuwa ni nyikani, Biblia inasema. Palikuwa ni nini? Ni nyikani, mahali pasipokuwa na maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakala kwa kadiri walivyohitaji, sio kwa kadiri ya chakula kilivyokuwa. Unajua sasa hivi unaambiwa wapakua kidogo. Wewe kusikia mtu mpakua kidogo kwa sababu bajeti ni ndogo. Yeye alikuwa anawaambia pakweni mnavyo akawapa kwa kadiri ya walivyotaka. Kwa Yesu ana vitu vingi ambavyo wewe huwezi kula kwa maliza. Tunaenda kama unaelewa? Bado ndio Yesu hajawahi kubadilika. Yuko yani yule Yesu wa kipindi kile hana tofauti na Yesu wa sasa hivi. Ukimfuata utakula kwa kadiri unavyoweza kula. Yaani unajua kuna nyumba ukienda, kuna nyumba ya babu yangu mmoja yuko sawa. Ukienda kwake asubuhi kuna supu ya samaki. Wewe unapakua unataka, kwambie eti samaki wa mbali. Ukifungua friji hii utakuta mabando ya samaki, nyama, kuku, kitimoto, kilo ngapi za ng'ombe. Yaani ana ile friji la kufunga milango miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukienda pale usiwaze kwamba hii samaki wako watano maki nichukue kipande. Nakwambia kula samaki unajisikia. Hapa mimi nikitaka naagiza zinapigwa zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio unaitwa ukarimu. Msemo ukarimu. Sema tena ukarimu. Hizo ndio zinaitwa habari za Yesu. Sasa sikia sasa. Hapo baada ya hili tukio, Biblia inasema wakakusanya vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shayiri vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya wakasema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Wakasema hakika huyu ni nabii yule ajaye wapi? Ulimwenguni, kwa sababu ya lile jambo alilofanya. Kisha Yesu wale akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga, akaenda tena mahali milimani yeye peke yake. Akajitenga kwa sababu walishaona kwamba huyu jamaa anatupa vyakula, anatuponya magonjwa yetu, anatufanyia kila kitu tunachokihitaji. Huyu lazima atakuwa ndo tunataka huyu ndio awe kiongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Yesu akakataa kwa sababu alikuwa hakuja duniani kwa ajili ya kuja kuwa mfalme. Yesu alikuwa hakuja duniani ili aje kuwa kiongozi wa kifalme wa dunia. Alikuja ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Ili sasa afe lazima akubali kwenda tofauti na watu waliokuwa wanafanya nini? Wanataka.
sababu watu walikuwa ni watu wa maslahi ya mwili. Sasa nataka tujifunze sasa kitu. Ndio Yesu sasa akawashangaa, akasema ninyi mnanifuata mimi kwa sababu ya mikate. Wewe tusome pale. Mnamfuata Yesu kwa ajili ya mikate ya kula huku nje kwenye mwili huu. Sasa cheki. Biblia inasema hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakateremka baharini, wakapanda chombo, wakaanza kuivuka bahari. Kwa sababu Yesu aliondoka kwenye lile eneo. Sasa tusikize nini? Huyo tumesimama. Sasa Yesu aliondoka pale baada ya walitaka kumfanya awe mfalme kwa sababu ya nini? Kwa sababu wamekula vizuri. Amewalisha mikate na masamaki, wameshiba, sema huyu ndio mwenyewe, huyu ndio atakuwa tuna Herode sio hao mafisadi tunataka huyu ndio kiongozi wewe. Yesu akakimbia akajitenga pale ili wasije wakamfanyia hicho kitu. Akavuka bahari akaenda zake ng'ambo. Akaenda mahali akakaa peke yake, akaendelea kumuomba Mungu. Sasa check. Siku ya pili yake mstari wa 22. Mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja. Tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Mstari wa 24. Tusikizane. Basi mkutano walipoona kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Wenyewe wakaamua kuanza kumtafuta Yesu kwa sababu walishaona huyu jamaa tukikaa naye atufanye nini? Hatupungukiwi kitu, tunakula, tunakunywa, tunapendeza. Umeona? Wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Umeona? Mstari wa 25. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari walimwambia, "Rabi, wewe umekuja lini hapa?" Yesu akajibu akawaambia, "Amin, amin nawaambia ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Mnanitafuta kwa sababu ya kile nilichokuja kukifanya." Yesu anasikitika pale ambapo tunamtafuta kwa ajili ya vitu vinavyoharibika. Tunamtafuta kwa ajili ya vitu vya duniani, vya temporary, vitu vinapita. Biblia inasema dunia na mambo yake yote yanafanya nini? Yanapita. Yeye ndio hapiti. Yeye ni wa milele. Ukimpata yeye utadumu milele. Kwa alikuwa anajaribu kuambia msitafute. Sasa ngoja niendelee hapa tujifunze. Yesu akawajibu akasema, "Amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba." Mstari wa 27. "Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu Yesu Kristo atawapa. Kwa sababu hiyo huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu." Basi wakamwambia, "Tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?" Yesu akajibu akawaambia, "Hii ndio kazi ya Mungu, mmwamini yeye aliyetumwa na yeye." Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona hapa anawaambia? Anawaambia nyinyi msinitafute kwa sababu ya vyakula vya huko, kwa sababu ya vitu vinavyoharibika vya nje. Watu wengi wanamtafuta Yesu ili wapone ugonjwa basi. Wanamtafuta Yesu ili wavae vizuri, wapate kazi, wawe na mke mzuri, wawe na mume mzuri, wawe na kazi nzuri, wawe na fedha basi. Hawawazi kwamba Yesu amekuja kutupa utakaso, ondoleo la dhambi. Kitu cha kwanza kikubwa kuliko vyote ni kukuondolea nini? Dhambi kwenye maisha yako. Biblia inasema aliimwaga damu yake kwa ajili ya ondoleo. Hebu sema ondoleo. Kwa kitu cha kwanza alichokuja kuondoa kwenye maisha yetu ni nini? Ni dhambi. Dhambi ndio zilitutenganisha na Mungu. Dhambi ndizo zilizoondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Dhambi ndio ilileta njaa duniani. Vyakula haviwezi tena kupatikana kirahisi. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Wanadamu wanafanya vitu ambavyo Mungu hataki watu wafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anawafundisha msipambane kutafuta vyakula vinavyoharibika. Yaani si tu kwamba unamfuata tu, yaani hata ile kutafuta chakula au mavazi au kazi au fedha kwa kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani hata kama unatafuta pesa sana afu unamsahau Mungu, hiyo ni hatari. Kama Yesu anafundisha tusije tukamtumia Yesu ili tupate pesa au tupate vyakula vinavyoharibika. Je, watu ambao wanatafuta pesa nje ya Yesu si ndio wako sehemu mbaya zaidi kuliko hata sisi? Yaani sisi watu wa Mungu tunaotembea na Yesu, Yesu anatuambia msinitafute mimi ili niwape vitu vinavyoharibika vya mwilini. Nitafuteni mimi ili niwape vitu vya rohoni. Hapo mimi ndio nilikuwa nataka kuwapeleka, mpigie Yesu makofi kidogo. Sio mwanakati. Yaani unapomfuata Yesu, priority yako, yaani vipaumbele vyako unatakiwa umwambie Yesu kwa habari ya ule utu wako wa nini? Wa ndani. Mwambie Bwana, Biblia inasema
kwenye kitabu cha Luka 4:4 ya kwamba mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno na pumzi inayotoka kwenye kinywa chako. Basi Bwana, nimekuja kwako, ninaomba unilishe roho yangu ili iwe na afya, nisiwe na magonjwa ya kiroho, nisiwe na kwashako ya kiroho. Natamani nishibe neno lako, natamani univike mavazi ya kiroho. Yaani unakuja kwake unatafuta vitu vya rohoni, au tafuti vitu vya kwanza vya nini? Vya mwilini. Sio mavazi. Ndio maana Yesu alisema msijisumbue kwamba mtakula nini, mtavaa nini, mtaikunywa nini. Kwa hizo pesa. Bali alisema utafuteni kwanza ufalme. Tafuteni kwanza. Hebu sema kwanza. Kwa hapa wewe umefanya, hapa wewe umepatia, unatafuta kwanza ufalme nani? Sasa anapozungumza ufalme, anazungumza ufalme utaupata wapi? Ufalme wa Mungu haupo hapa duniani. Kuna mahali pana ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu alikuwa anazungumziwa Yesu. Sababu mfalme wa wafalme ni nani? Yesu. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia kwa habari yake, nitafute mimi. Nitafute mimi. Sasa ndio naenda kumalizia, tutakuwa tunamuomba Mungu. Sawa? Sikia sasa. Anasema mstari wa 27, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adam atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Basi wakamwambia, hii wakajibu pale, mtamwamini yeye alimpeleka. Mstari wa 30, wakamwambia, aliyo tuachana nayo. Mstari wa 31, baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, si Musa aliwapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho wapi? Mbinguni. Maneno mengine hivyo, vyakula vingine mnavyovisikia sio vyakula vya kweli. Hebu sema vyakula vya kweli. Biblia inasema Baba yangu aliye mbinguni anawapa ninyi chakula cha kweli. Maana yake ni neno la nani? Nimesema neno lako ndio kweli. Maana yake chakula kitakachokufanya umuone Mungu ni chakula cha kweli. Kwa neno la Mungu ni nini? Ni chakula. Chakula. Yaani ni chakula cha kukila, lakini katika roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja hivi? Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka wapi? Mbinguni, kwa ajili ya kuupa ulimwengu uzima. Kwa ulimwengu hauna uzima. Ndio maana ukienda hospitalini sasa hivi watu wamejaa mpaka wanalala wapi? Kwenye sakafu, wagonjwa wanaye. Kwa sababu gani? Ulimwengu hauna uzima. Kwa sababu gani ulimwengu hauna uzima? Kwa sababu umemkataa mwana pekee wa Mungu ambaye alishuka kutoka mbinguni ili aupe ulimwengu uzima. Yesu ndiye anasema, mimi ndo nina amri ya kuwapa ninyi chakula chenye kuwapa ninyi uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja? Sawa. 33, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Mstari wa 34, basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hichi. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Mimi. Akamwambia, Bwana, tupe basi hicho chakula cha uzima, tukila tuwe na uzima wa Mungu, tusiumwe, tusiwe na njaa kama wewe unaweza kukaa siku 40 hujakula. Akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Pigia Yesu makofi ya kulia. Mimi Yesu. Sio mimi. Yaani Yesu anasema sasa, mimi ndimi chakula. Mimi ndio chakula cha Mungu kilichoshuka kutoka juu, kwamba mtu akimila atakuwa na uzima ndani yake. Bali wote watakao nikataa watakuwa wana magonjwa, wana matatizo, wana maumivu, wana vilio, na mauti itakaa kwenye maisha yao milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Haleluya. Amen. Mstari wa 35. Akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye aje kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Mstari wa 36. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote aje kwangu sitamtupa nje kamwe. Sitamtupa nje kamwe. Nasema yeyote atakayekuja kwangu hatamtupa nje kamwe. Yesu ana mpango wa kutupa. Yesu ana mpango wa kutupa. Amaka. Yesu ana mpango wa kutupa. Yesu yuko tayari kukaa pamoja na mimi hata ukamilifu wa dahari, yani mwisho wa dunia na mwisho wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma mstari wa 38 wa mwisho. Anasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu,
bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Na mapenzi yake yeye aliyenipeleka ni haya, kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Nimfufue siku ya nini? Ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo mimi naomba niishie hapa. Ninatamani sana tujifunze neno la Mungu, lakini nilichokuwa nataka nikuonyeshe umuhimu wa neno la Mungu kwenye maisha yako. Neno la Mungu ndio kiini, ndio limebeba chakula. Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa nani? Kwa Baba. Ndio maana Yesu anasema mimi ndiye chakula kishukacho kutoka juu, kwamba kila mtu atakayenila atakuwa na uzima, na kila atakayeniamini hataona njaa wala hataona kiu kwenye maisha. Kila atakayemwamini, yani kila siku, kwa mfano hivi unapokuja unaendelea kumwamini Yesu, unaendelea kula neno lake, unaendelea kulisikiza neno lake, unaendelea kwa maana yake maisha yako unajiweka kwenye maisha ambayo Yesu atahakikisha unakula, Yesu atahakikisha una maji, atahakikisha una kodi, atahakikisha unasoma, atahakikisha unapata fedha, atahakikisha anakutunza kama vile baba na mama wanavyomtunza mtoto wao wanao mpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame kwa miguu yetu. Simama pale ulipo. Just stand. Simama pale ulipo. Inua mikono yako juu. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Mwenye nguvu kama zako Bwana. Nani kama wewe? Kiongozi kama wewe Bwana. Nani kama wewe? Ninasema hakuna mwingine kama wewe. Ninasema hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya uwepo wako. Ninakushukuru kwa mafundisho yako uliyotufundisha jioni ya leo. Tumeyapokea kwamba umetufundisha tusitafute mkate unaoharibika, bali tuutafute mkate usioharibika ambao unautoa wewe kwa ajili ya kila mtu aliyeko tayari. Bwana Yesu, mimi niko tayari kupokea mkate wako, kupokea chakula ulichosema unaupa ulimwengu. Kila atakaye kila hataona mauti, hataona njaa, wala hataona kiu. Na kuomba Bwana Yesu, unilishe hicho chakula kila siku, kila wakati, kwa kadiri itakapokupendeza. Unilishe kama vile wazazi wanavyomlisha mtoto vyakula vyenye rutuba ili viwafanye wawe na afya. Ndivyo ninapokuomba Bwana, unilishe chakula hichi ili niwe na uzima ndani ya nafsi yangu, ili niwe na uzima ndani ya mwili wangu, ili niwe na uzima ndani ya roho yangu, kwa jina la Yesu. Niko tayari Bwana kulishwa na wewe. Niko tayari Bwana kutafuta kile chakula kisichoharibika, kukilipia gharama chakula kile kisichoharibika ambacho wewe unatupatia. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Shangilia Bwana. Sasa unaweza kuketi. Alafu amejifunza kitu kizuri leo. Umejifunza kitu kizuri kwamba Bwana anataka tupambane sana na kutumia energy nyingi mamakati kwa ajili ya vitu vinavyopita. Unajua duniani watu wanapambana kutafuta kujenga manyumba. Nao ni na nafasi yake, lakini kama unajenga manyumba, unakuwa na kila kitu duniani, alafu hauna Yesu kwenye maisha yako, haujazaliwa mara ya pili, hauna chakula cha Mungu ndani ya roho yako, si utakuwa umekufa. Biblia inasema Mungu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa watu walio hai. Na anayewapa uhai wanadamu ni nani? Ni Yesu.
alisema kila atakaye kula kile chakula kilichoshuka kutoka juu atakuwa na uzima ndani yake. Watu wote wasio na uzima Mungu hawezi kuwapokea kwenye ufalme wake. Watatupwa katika ziwa liwakalo moto. Mungu awabariki sana. Hilo ndio neno la Bwana. Mpigie Yesu makofi. Ninaomba sasa niweze kutoa nafasi kwa ajili ya sadaka. Wangapi wamekuja na sadaka leo? And we are going to give our offerings to God. Hizi sadaka zetu na Mungu atakuwa anatubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you. Basi unaweza kutoa sadaka yako and I am just going to pray. Funike macho yetu tuombe kwa ajili ya sadaka. Nimeshakujengeni tena mtazamo mzuri. Hakikisha unapokuja leo kwenye ibada hii na sadaka. Sawa? Sadaka ndio Mungu atakuwa anakubariki. Bwana Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Umekuwa na sisi, tumejifunza neno lako zuri sana. Baba, wakati huu tunaenda kutoa kutolea sadaka. Bwana tunaomba ukazibariki na kuzikubali na kuzikubali machoni pako Bwana na kuwabariki watu wako wanapoingia na kutoka. Asante kwa neno lako zuri ulilotupatia. Bwana tumejisikia vizuri kuhudumiwa na wewe. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Na wote tuseme amen. Amen. Nani atupe wimbo wa sadaka? Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia namtolea Bwana kwa furaha. Amen. Bwana awabariki sana watumishi wa Bwana. Amen. Nafikiri kwa leo tumefikia mwisho.